Bishop Hosts, Bishop Ben, Your Excellency, the Deputy President of Republic of Kenya, Akibishop wote wale wako hapa, wabunge wale wako hapa, mimi sitaki kusema mambo mingi. Ninyi mnajua, niyejugaga, tuiguane, tuedane, tuthereme. No aguku. Sisi tuko nyuma yako, Excellency Deputy President. Na sisi ukituona hata tukiwa hivi na hivi na hivi, ujuage akili yetu yote ni wewe. You are my brother, we cannot fight you, but we must be inside. Naona Kalonzo Musyoka hako hapa, naona Wamalwa wako hapa, hawa watu, kana wao chini tafadhali. Kalonzo sio baya sana, ni watu wanamuharibu. Mukae na yeye, muoge, muone vile kitu munezafanya pamoja ninyi. Mukishikana, Wakaba, Mount Kenya yote, sisi tutakuwa pamoja. Mimi nataka nifikishe hapo, niseme ni asanti, Mungu ambariki, na mbaki mukisema no. Deputy President wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, former Vice President Kalonzo Musyoka, Bishop wetu ambaye amekuwa Bishop leo, my brother Ben, Archbishop Harrison Ngang, Wangombe ambaye ni Archbishop wetu wa IPCA, na mabishop wale wote wako wachungaji wote, waheshimiwa, God is good, and all the time, tusalimiane tu kwa hewa mwadhani ya gochuo. Kwa wale ambaye wananionanga kwa mbali, niye waitito, mimi ndio baba yao. Nimetoka kwa pahali ya wajumbe kwa sababu kiti ya mjumbe ndio nilikaa sana. Nikuwa mjumbe wa Embakasi, nikakuwa mjumbe wa Kabete. Hii ya governor ililetewa ugonjwa siku ile tulianza kuiba hapa Ruto, ndio kwa maana nilitolewa kwa kiti ya governor. Lakini nikatosheka. Vile mtu anatoshekanga. Na mimi niko na amani, ninaendelea huko Nairobi na wananchi wengi. Na sisi bwana Deputy President tunaangalia tukiwa huko kwa street. Na watu wa street wanasema hivi ya kwamba hiyo mwito wako ya one man, one vote, one shilling. Hapo ndio sisi watu wa Mount Kenya tumesimamia. Sisi naunga wewe mkono kwa sababu tunajua shida ya watu wa Mount Kenya inaanza hapo. Kitu ingine, bwana Deputy President, sisi wewe ndio mkubwa wetu sahi. Na sisi hatutaki kuona ukiwa mistreated ama disrespected. Sisi tunataka upewe heshima kwa sababu heshima yako inaoneshana heshima ya Mount Kenya region. Ile kitu tunasema, kwa sababu tunajua wale tunapigana nao, tunashidana nao, sio watu wachache. Wengine wao ni wanjanja, wengine wao hata ukora wako naye ndani yao. Sisi tunataka kwanza tuungane kama one mountain. Na sisi tunataka tukienda 2027, mwito wa watu wa street, mimi nikiwa kwa street, ni kitu moja. Sisi tukue na candidate mmoja wa kiti ya president ambaye atanegotiate na wale wengine kama mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tu hapata taka kuenda vile tulienda last time. Tukikushikana na mtu lazima kuwe maandishi. Tutapata hii. Maneno ya kubahatisha tena hatutaki. Point number 2. Mimi nikiwa Nairobi tumesikia aibu kubwa sana. Kuona watu wetu wamebomolewa manyumba. Watu wengi sana wa Kikuyu, watu wa Mount Kenya, wamebomolewa manyumba yao ambayo wameishi muda mrefu sana huko Nairobi. Sisi tunahusunika sana. Na watu wengi sisi 100% tume lose confidence na hii serikali. Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto kama president wetu. Kwa sababu
Yale manyumba ambayo watu wamekuwa naso for 40-30 years ambayo wako na title wamekaa pale wamengolewa kwa manyumba yao, watu wengi sana that have become destitute, hawana pahali ya kuenda. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Kenyatta aliwawacha pale, Moi aliwawacha pale, Mheshimiwa Kibaki aliwawacha pale, Bwana Uhuru aliwawacha pale. Nini hii imeonekana na hii serikali ambayo imekuja kungua watu wetu? Na tumesema hivi, 2027 watu wa Nairobi, sisi na Shindangwa na Kura ambaye haijazidi 50,000, tunataka sisi pale Nairobi governor wa kwanza awe ni Mkikuyu, awe ni nani, lakini awe mtu wa Mount Kenya Richo. Tumepigia wengine kura, sisi ndio tulizagua Sonko, watu wa Mount Kenya. Juzi tulikuwa pale, mimi nikiongoza kwa UDA, tukachagua Sakaja. Saa hii amekukosea heshima wewe, na sisi amekukosea heshima kama Mount Kenya region. Aling'oa watu wetu wote kazini. Tunataka wakati ya 2027 hiyo communities wale wengine waturudishie shukurani. Ona hivyo tushokerio gatho. Ole tushokerio Ruto na hivyo na hilo vitushokerio gatho na kitekia governor. Kwao adwa mweno uyu. Inyo mogioka kuhura kura kuria. Mumenya gitekia na hilo kifa ta muno hali adwa kirima na kwao ni damuira. Tafadhali hidio ya Kenya mugoka tuwe kura guku Nairobi. Nigetha to protect Nairobi. Ondogo otonie mundu rogasha guru akoroni muge ku hito mundu wa Mount Kenya region. Mwathani ya murathime muno nigute ya Kiengei is my friend. Na inyuothe muikare na thayo na wega chagua ndukagwa guwe oguo rugamite ni wona andu othe maraguo rugame oguo na methutha waku kuoguo ithue ni twere Ruto tondu ndonacho tokeria asanti ile atogucokeirie tukihurwo tani ngirutwo kinya ofisi ya gavana ni undu waku. Nawe omenye ni tukugeire kwa heri 2027 kura zitu rugacio na ringi hiyo tumekataa. Mwathani ya murathime. Aya, sasa atasema jina kwa sababu tunamharibia bishop sema jina. Asante sana, mimi naitwa Jude Jomo, nijue kukanyita kanyamugaka. Nilikuwa mbunge wa kule Kiambu ya kwanza, kwa heshima ya kanisa, kwa heshima ya deputy president na watu wote. Bishop, niwe bishop ule ya Manyaga Piyuli, congratulations. Na hii kazi umefanya, nilikuwa hapa December, na tukafanya ibada kwa hema. Sasa tuko kwa kanisa. Hii ni manifestation ya kuonyesha Mungu wako pamoja na wewe, Mungu wako na baraka na ile kazi unafanya, na Mungu wako na wewe. Aikoni hotete kunyitithania dwayo othe. Na vile umeunganisha hawa watu, nasikia uko na branches pahali kwingine na kwingine. Hivyo tu ndivyo hata siasa zinaenda. Hatuwezi kuungana kama inchi kama hatuwezi kuungana at our own personal regions. Kwa hivyo isionekane kuwa wakati tunajaribu kushikana kama region tuanze kuambiwa ni ukabila. Inchi yetu haitashikana if we are not able kushikana at regional level. Kwa hivyo tuendelee hiyo guzo kwa nazo your excellency za kushikanisha watu ziendelee. We need to be united people to make a united country. Asante sana and congratulations. When our Kigogona, our newest bishop, congratulations. At Ogoria Ituode, Namakiria, our deputy president, Jitago Madam Joyce, the former deputy governor wa Kiambu County. Dikwaria muno, na negweda kugatu. Atejere our deputy president, na at Ogoria Aitota Agadonua Moshobanashi age, kirema neturore tuone hinya. Nore une turaso kia hinya, tuona ria muunganite noria mwana witu deputy president eruteire atonyitithanie na roerere andu ake na ndimwire twithutha waku ni turakuhoera na gaka to uguo gaka nika ngai niyo kwamurite niyo gutumite nyita hau urutire ngai wira ucio ngai amweke wega na murathimi. God is good. Bwana asifiwe. Marito mako jitago karisho wakuma kuri ya rari na the newest bishop uyumuro na haha ni my uncle. Wanado igini majiraga netu hana ine is my uncle na congratulations todo wa mudhe nya womu uthe.
Joke joke ya gatho ni tondu inyuothe mukite muthenya wa muthi nigetha to celebrate umwe wito na bishop urute wira wa ngai utegwitigira. And to the deputy president, niwe ndi mundu waku wa moko kuria rari.